Bunga Malava, Malava, you walk a camera. I didn't want to come at us. The defender who served my ass signed and I were ice. Kufika Paleo, quietly acres and Raku Finance, Kaleo. Nadimeona, Yamamba, Mekwana, Matungo, Wakona Sisi, the defender who are home, Mutemele, Karibu, and I were ice. Naibu wa rais na wewe washike mtembee na wao. Kuna jamaa Azelmo mfanye nao kazi kwa Matungo, kuna Paul Posho ndio huyo, alafu kuna Lanye mwenyewe ambaye tulikuwa naye kwa Matungo, lakini yale yalifanyika huko sisi tunajua, nyinyi mnajua. Mimi ningependa kuambia nyinyi, mimi nafanya term 2, niliingia bunge 2013. Wow. Watu wa Malava tena wakaonelea wakanirudisha 2017. Mimi nikiingia bunge 2013. Niliingia na Mheshimiwa Musalia kwenye chama yake. Bila niingia bunge wakati huo mimi sikuwa kwa serikali wala sikuwa kwa opposition. Nilikuwa hapo katikati mtu ambaye nimepotea. Lakini kwa vile TV tukiwa bunge huwa inaonyesha kwa screen vile watu wanatembea, vile watu wanakaa. Naibu wa rais aliona kwa screen. Sisi ambao tulikuwa na Musalia tunahangaika, na akanipigia simu. Akaniambia wewe ni jirani wangu, naona unahangaika huko, sikuje tufanye kazi na wewe. Na nikaanza kufanya kazi na yeye. Yala alinifanyia kwa sababu ya mimi kuwa karibu na yeye. Ndiyo ilifanya mimi 2017. Tulikuwa na kitu ilikuwa inawaka hapa inaitwa NASA. Vitu ya kusema tipping. Ria. Tialala. Hiyo vitu ilikuwa inanguruma hata huko Malava. Hata mimi usiku saa nyingine kama nimelala naibu wa rais. Hizo vitu ilikuwa inanguruma kwa kichwa paka bina shangaa ni mashetani gani haya imeniingia. Kwa tumu murumo ya tibim chalala ria. Lakini watu wa Malava kwa ajili ya maendeleo nilikuwa nimefanya huko kupitia kwa naibu wa rais, wakanirudisha kwa ajili ya maendeleo. Mimi ningependa kuuliza wewe, ile kura nyinyi mmepiga kwa hii miaka yote, mmepigia watu wengi, mnakumbuka ile jamaa wetu wa kawaida? Tumempatia kura kwa miaka na miaka, nenda rudi. Mpaka wakati mmoja akakuwa prime minister. Yule mwingine kutoka Western Kakamega huko Vihiga naye akakuwa deputy prime minister. Na wakati mmoja alikuwa vice president. Hao watu wamekuwa na vyeo vikubwa vikubwa vikubwa. Wao kama mpiga kura wamekusaidia namna gani? Namna gani? Mwanangu ndio nakuwa. Hao watu wamedanganywa kwa muda mrefu. Na wakati umefika kusema ya kuwa tumedanganywa kwa muda mrefu, na wakati huu sasa tumeelewuka, tumechoka. Ama namna gani? Ona maneno kama haya bwana bwana. Ona maneno ya rambe kwa shule. Ona rambe ya kanisa. Yule mtu ambaye amekuwa kusimama na sisi kila wakati na naibu wa rais. Na imagine, hata ukiangalia kwa nyuma, huyu naibu wa rais, ona ile kazi amefanyia watu wetu wa Kenya. Yeye akiwa na ule ndugu wetu hapa kwa maji, alimsaidia mpaka akakuwa prime minister. Yule jamaa wetu kutoka Vihiga akamsaidia mpaka akakuwa deputy prime minister. Huyo ambaye ni president wakati huu alisimama naye miaka ile ingine tu. Wakati mmoja alisema yeye akuwe president. Wakati huo tena amesimama na yeye 2013,
2017 mpaka kuwa amekuwa president. Swali ni kuwa sikia wale wengi jamaa amewasaidia wote. Akiwa Raila amemsaidia. Akiwa Musalia amemsaidia. Akiwa Uhuru amemsaidia. Wakati huo naye anaomba naye pia asaidie. Na hawa sasa wameanza vita kwake. Na sisi kama wananchi ambao tunaona, mimi nawaomba. Hawa wakileta vita kwake, na nyinyi msimame na yeye? Mnasimama na yeye? Mnasimama na yeye? Basi naibu wa rais, hawa watu vile nimeingia, nikiingia nimekuta kama nimechelewa, nimeona nyuso zao vile wameniingiza, hawa watu wamekufurahia. Na ningependa naibu wa rais, ukifika hapa ujue ya kuwa hawa watu wa Busia wamesema sasa wakati huo ni naibu wa rais. Basi wewe tuanze kuangalia naibu wa rais kuingia kwa stage. UGA! Hatela! UGA! Hatela! Wakenya UGA! Hatela! Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa madumbano. Tumechoka na siasa madumbano. Tumechoka na siasa vitendawili. Tunataka hatela tuokoe. Nasitima ameleta mashinani. Nasitima ameleta mashinani. Huyu Ruto ni mtu wa vitendo. Huyu Raila ni mtu wa vitendo. Huyu kupitia kwa mto wetu wa Zoya. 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 Vipo vingi vilishuhudiwa pale. Vipo vingi vilishuhudiwa pale. Ababu wakaona akamwambia Ruto. Ababu wakaona akamwambia Ruto. Ruto kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Hivi leo twapita bila bubu. Hivi leo twapita bila bubu. Huyo Raila ni mtu wa vitendo.